tuko na vijana wengi Nairobi hawana ajira. Na sio Nairobi peke yake, Kenya mzima. Na ndio tukasema lazima tukue na mpango kamili ya kupanga ajira ya hawa vijana. Watu wengi walikuwa wananiuliza huyu president ambaye anasema anataka mpango ya housing. Nani alimwambia hatuna manyumba? Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Nilikuwa hapa Mkuru juzi on Monday na fikiri Tuesday. Hapo tunajenga nyumba 1015. Na mpango yetu ni kuwa na vijana 4000 hapo Mkuru peke yake wanaofanya kazi. Hapa Langata hapa tuko na another construction project. Imes delay kidogo, inaendelea, lakini tunataka sasa kuiongezea kasi. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 1200. Tuhakikisha kwamba vijana wale wako Nairobi hapa wanapata ajira. Na vile vile tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera, in 10 years hakutakuwa na slum hapa. There will be no slum. Hii tutakuwa tumeibadilisha, imekuwa estate. Na Mungu atatujalia itafanyika. Mnanielewa? Na ndio mliona tulisukuma kabisa mambo ya housing fund. Watu wamenipigia kelele kidogo, lakini watakuja kugundua ya kwamba hii ni kitu mzuri. Itatusaidia wa vijana wapate ajira, wa Kenya tupate manyumba, tuishi katika mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna barabara, na tusaidie kwa sababu kwa sasa tuko na Wakenya karibu 6 million wanaishi katika slums katika taifa letu la Kenya, and we must be concerned about them.